maisha yanazunguka. Haijalishi una uwezo kiasi gani mkubwa kiasi gani maisha yanazunguka. Lazima tukubaliane nayo. Kuna leo kupata, kesho kukosa. Kweli sio kweli? Lakini niombe kitu cha kweli, kila mtu Mungu kumwandikia fungu lake. Kweli sio kweli? Na ndio maana watu kuwajifanya ile leo linaandikwa fungu la Zanzibar na Lord Show watu. Tumesha kweli. Amani International. Tukisema amani kwa sababu Amani International Stadium. Kwa hiyo mimi najua katika binadamu kila mtu kuna changamoto mbalimbali anazikana kupitia, lakini amini kwamba leo wao kesho ni sisi. Kama unaamini kesho ni zamu yako, weka mkono wako juu nione. Kama unaamini kesho utafanikiwa, acha kichwa chako nione. Alafu mimi wote. Washa washa tena, washa ni tena, washa ni zote. Yes. Bwana jaji na kwa kuhui. Alafu mimi wote. Tutatafuta kwa mateso. Ipo tajiri tiga kwa